Okay, nikukaribisha tena katika channel yetu pendwa, ambayo channel hii inakufunza wewe masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na simu pamoja na kompyuta. Na leo hii tuko katika mwendelezo wa video zetu za kuedit kwa kupitia simu. Na tumaini nilielekeza application hii video ya mwanzo ni jinsi gani ambavyo unaweza kuimport video katika hii application pamoja na kuweza kucut video ama kuslip pamoja na kutrim video. Leo nitaenda kukufahamisha ni jinsi gani ambavyo unaweza kuweka transition katika video kwa kutumia application hii ya Power Director. Na kama huja subscribe basi subscribe ili uweze kuwa mwanafamilia wa channel hii, na kama umesha subscribe basi usisahau ku like video hii, kushare na kucomment ili niweze kufahamu wapi bado unahitaji maelekezo zaidi niweze kukuelekeza. Jambo la kwanza la kuzingatia ni kwamba video yako huwezi kuweka transition hali ya kuwa ipo video ndefu. Ni lazima iwe vipande vipande kama hivi ambavyo ipo ya kwangu iko vipande, na mwisho wa video hizo ndo tunaweza kuweka transition kama humu ambapo unamuona humu ndimo tunaweza kuweka transition. Okay, tunawezaje kuweka hizo transition? Basi tutakuja kubonyeza katika hizi sehemu ambazo kwenye hivi icon hivi hapa hivi, ambapo humu ndo mwisho wa video, kutoka video moja kwenda video nyingine. Tutakuja kuvibonyeza hivi na kuweza kupangilia transition za data. Tutabonyeza kama hivi na itafunguka sehemu kama hii, ambayo sehemu hii sasa imekushanya transition zote ambazo zimo katika hii application. Na vile vile kama hujaridhika na transition ambazo zilizopo hapa, basi utakuja zako moja kwa moja katika hii sehemu. Katika hii sehemu hapa imeandikwa get more. Hapo utakuja na kuweza kudownload ni transition nyingine ambazo utaona ni nzuri zaidi, na isitoshe hapa chini umeweka transition lakini unataka kuziondosha, basi utabonyeza hapa no transition na video yako itarudi kama ilivyokuwa awali. Basi mimi nitaanza kupanga hizi transition. Nitabonyeza hii sehemu, na ukishabonyeza hii sehemu utahakikisha kwamba kwanza hiki kichoro chako hichi cha blue ambacho kiko hapa kimekaa sawa sana sehemu ambao mwisho wa video moja, kutoka video moja ama kwenda video nyingine. Na baada ya hapo utaanza kuchagua transition kama hivi na kubonyeza hii alama ya X ambayo ipo hapa, na ukibonyeza hii alama ya watch basi utaenda kuangalia hiyo transition jinsi ambavyo inavyofanya kazi. Mimi moja kwa moja nitakuja kubonyeza katika alama ya X ili kuweza kuweka transition. Na tumaini utakuwa wewe mwenyewe umeona ni jinsi ambavyo transition yangu imekaa katika video yangu, kama hapa ambavyo unavyoiona hii transition. Na hii ambayo lokuwa sijaweka unakuta hamna kitu chochote. Hii transition ambayo ni transition hii hapa ndo nimeiweka hapo, na tumaini utakuwa umeiona hivyo ilivyokuwa imekaa. Basi nitaendelea kufanya na hizo nyingine hivyo kwa kuchagua na kuweza kuziweka hapo ninachotaka uweze kuwa sambamba na mimi mwanzo hadi mwisho wa video hii. Natumaini utajifunza kitu. Kuna tumaini utaziona hapa transition zimekaa kama hivi ambavyo zinaonekana. Kuna transition mbalimbali ambazo nimeweka katika hii video ya kwangu. Basi sasa tuangalie tuweze kutafuta na sound ambayo kidogo itaifanya video yetu kuonekana vizuri zaidi katika hizi transition. Basi tutakuja kuchagua sound ambayo tutaitumia katika hii video.
Baada hapo mimi nita duplicate, nitakuja ku duplicate tena, duplicate kipande tena, duplicate tena. Baada hapo kisha ku duplicate kama hivi, nitakuja kusipanga hii, nitasogeza hapa, nitaiacha, na hii nitakuja tena kusogeza hapa, nitaiacha, na hii nitakuja tena kusogeza hapa, nitaiacha, na hii nitakuja tena kusogeza hapa, nitaiacha. Tukaangalia video yetu ina muonekano gani.